Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho anasisitiza kuwa anatosha kuwa naibu rais wa mgombea wa Azimio One Kenya Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti. Joho amepata uungwaji mkono na wanasiasa wengine huko Pwani wanaoendelea kumpigia debe Odinga wakati wa sherehe maalum za Eid katika kaunti ya Mombasa. Wanasiasa hao pia wamekosoa azma ya Mike Sonko kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi. Namshukuru Mheshimiwa Haro. Ni katika hafla ya kusherehekea siku kuu ya Eid mjini Mombasa iliyolenga kumwaga Gavana Joho, ambapo ukurasa wa kuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Odinga uliibuka. Gavana Joho akisisitiza anatosha na si tu kuwa mgombea mwenza. I have the capacity and the ability to run any office in this republic. I can be president, I can be deputy president. Baadhi ya viongozi kutoka Mombasa na Pwani wakipiga chapa hoja hiyo, wakisema ni wakati mwafaka kwa wapwani kuwa katika meza ya kitaifa. And I strongly believe you have what it takes to be the deputy president of the Republic of Kenya. Kwa hivyo usirudi nyuma katika swala ambalo tumekuomba hapa. Wananchi wamekuomba kwamba nafasi ni yako ya deputy president. Na 2027 inshawa uwe ndio president wetu wa kwanza kutoka Jamhuri ya Kenya. Mbali na siasa za kumpigia debe mgombea wa ugavana Abdulswamad Sharif Nasir, wanasiasa hao pia wakachukua fursa ya kusema waliokuwa nayo kuhusu aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kuingia siasa za Mombasa. Watu tutampa fulani, fulani anaingia, kwani akiingia hapa Mombasa kulikuwa hakuna viongozi? Ule upungufu wetu umefika kwamba hata viongozi pia na mama zetu hawezi kuzaa viongozi mpaka tuletewe viongozi kutoka sehemu zingine. Kwa hivyo tusiletewe vikaragosi hapa, kwa sababu kuna viongozi na vikaragosi. Sisi tunataka viongozi na viongozi tuko nao hapa. Mimi siku zote huambia watu, papa akizaliwa hafundishwi kuoga. Binadamu sisi wote tunaweza kuwa na udhaifu, because that is what makes us human beings. Lakini Abdulswamad anania, ana moyo, ana uwezo na amejitolea kwa sababu ya watu anaoongoza. Aidha, viongozi hao walimpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga wakisema atawafaidi pakubwa wa Pwani. Francis Mtalaki, Ringa. Yes, citizen.